Siri ya odds kubadilika ghafla ni nini? Kwenye video hii tunachambua kwa nini odds hubadilika ghafla kabla ya mechi kuanza na maana yake kwa mashabiki wa mpira. Kwanza kabisa nataka uweze kuelewa odd changes haiji kwa bahati mbaya. Labda nikueleze. Mabadiliko ya odd hayaji kwa bahati mbaya, bali yanakuja kwa sababu ya mifumo ambayo imewekwa kwenye hizo mechi. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sasa nataka unielewe kitu kimoja. Kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikasababisha mabadiliko ya odds, na nitakueleza hapo baadaye kwamba nini ufanye pindi unapoona mabadiliko ya odds. Jambo la kwanza ambalo linasababisha odds kubadilika ni habari mpya ya timu. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba timu huwa inatoa habari zake kwa watu muhimu mahususi waliokuwa kwenye engo ya kifootball. Huwa inatoa taarifa. Mara chache huwa inatoa taarifa kwenye vyombo vyao, peji zao official, habari ya klabu yao inavyoendelea na kwa mechi muhimu inayokutana nayo. Lakini jambo la pili, wachezaji muhimu. Kama wachezaji muhimu wapo kwenye hiyo mechi, utaona odds zinashuka. Lakini kama wachezaji muhimu hawapo kwenye hiyo mechi husika, hawatakuwepo, maanake odds zitakuwa zinapanda kadiri ya muda unavyosogelea wakati wa mechi. Hivyo vitu ni muhimu vya kuvizingatia. Jambo la tatu, kubadilika kwa mifumo. Yaani either amekuja kocha mwingine, ameweka mfumo mwingine, huwa odds zinabadilika kwa sababu mifumo ile itakuwa tofauti na ile ambayo ilikuwa inaendeshwa mwanzo. Kwa hiyo hii inawafanya hawa ambao wanaweka hizi game kubadilisha odd changes ziweze kubadilika. Sasa kama zinabadilika hizi odds kwa mfumo huo, manake kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwenda kuangalia statistics, yani historia ya timu pindi wanapokutana. Lakini pili, angalia mifumo ya kocha. Ingia kwenye site mbalimbali wanazoweka hizo mechi, huwa unaangalia predicted line ambazo wanazipredict pale. Nyingine zinakuwa zina asilimia kubwa kwenye mifumo, kwa sababu mara nyingi hizi site huwa zinafuatilia mifumo ya kocha na wao wanafanya utabiri huo. Kwa hiyo inaweza ikakupa mwanga kwenye utabiri huo. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana vya kuweza kuzingatia endapo kama ukifuata, manake itakusaidia sana kwenye uchambuzi wako wa timu.
lakini kumbuka kuchambua mechi ambayo wewe umeipenda, ni timu yako hiyo, itakufanya ujisikie vibaya. Hiyo itakufanya ujisikie vibaya, maana utakuwa na mhemko na sio tena uchambuzi kwa kikanuni. Sawa? Hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini sasa nataka nikuonyeshe hapa hii hapa ni Alon Tiberius pamoja na akiwa na Hapoel Tel Aviv FC. Hawa ni Israeli, hiyo Premier League. Ukitazama hizi odd hapa unaona away ana 1 ya 61, nyumbani ana 4, katikati ana 3 ya 90 na something 95. Hii odd ukitazama vizuri unaweza kusema ni odd ambayo ni ngumu sana, lakini hii odd sio ngumu, ni nyepesi sana. Na ni kwa sababu mimi sio shabiki wa Hapoel wala sio shabiki wa Tiberius, manake mimi nitakwenda kufanya uchambuzi na nitapata kile ambacho mimi nitakichambua. Lakini pia acha nikuonyeshe hii Andola na Real Sociedad Saint Sebastian B. Tazama vizuri hizi odds. Ukiona odd kama hii ipo nyumbani, elewa wazi hiyo odd kupata matokeo inakuwa ni shida. Sisemi kwamba huwa ipataje matokeo, ila huwa inakuwa ni shida. Kwa nini sasa? Nakupa sababu. Sababu ya kwanza, hii odd huwa inacheza mara nyingi. Kwa hii odd inakuwa ni trap ya mtego. Huwa mara nyingi inacheza sana. Itapanda 89, itashuka 82, itakuja 81, itakuja 1 ya 88, itakuja. Kwa hiyo odd hii mara nyingi ni X. Hutakiwi kuifuata, achana nayo. Kama utasema mimi siwezi kuiacha, basi walau uitumie hii ya away. Walau inaweza ikakupa matokeo mizuri kwenye uchambuzi wako. Kuna vitu muhimu lazima ukubaliane navyo na kuna vitu lazima usikubaliane navyo kwenye uchambuzi wa mechi. Ukizingatia hivyo vitu, mimi naamini utakuwa uko vizuri sana kwenye uchambuzi. Na mimi nakushauri jaribu kuchanganya vitu vitatu: historia, changanya na odds, uchambuzi wa odds, changanya pia na mifumo ya kocha, alafu changanya na uchambuzi wa injuries, wachezaji ambao wapo na ambao hawapo. Utapata mwangaza mzuri sana kwenye uchambuzi wako wa mechi. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you so much.